DJ Sports. Karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako venao kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mwana soka, unaweza kushare nasi kupitia sehemu yako ya comment. Tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa comment yako. Moja kwa moja ni kuhusiana na taarifa nguli ambayo iliweza kutufikia hivi karibuni kunako klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bila shaka tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club kwa hivi sasa imeweza kupania kufanya sajili kubwa kwelikweli katika dirisha hili dogo la usajili, ili waweze kurudisha heshima ya klabu hiyo ambayo iliweza kutoweka takribani misimu miwili mfululizo. Moja kati ya ripoti kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na klabu soka ya Simba mara baada ya kuweza kuwasilisha ofa kunako klabu soka ya Pyramid juu ya kumhitaji mshambuliaji wao hatari kunako kikosi cha Pyramid FC, moja kati ya nyota ambaye alishawahi kufanya mambo makubwa kunako ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na klabu soka ya Da Young African. Hapana shaka tunafahamu ya kwamba kwa hivi sasa ni kuhusiana na taarifa hiyo nguli mara baada ya Simba Sports Club kuweza kuwasilisha ofa kwa moja kati ya nyota ambaye hivi karibuni amekuwa gumzo kulikweli katika soka la kulipwa hapa barani Afrika. Moja kwa moja ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Bila shaka tunafahamu ya kwamba kwa hivi sasa Simba Sports Club imeweza kuwasilisha ofa kunako klabu ya soka ya Pyramid FC ambayo inafanya vizuri katika ligi ya huko Misri juu ya kumhitaji nyota wa klabu hiyo ambaye hivi karibuni ameweza kuwakosha Simba Sports Club, na hivyo tumeweza kuona kwamba chapuo zikiwa zinaendelea kwa undani zaidi kwa viongozi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, huku kocha Abdelhaki Bechika mara baada ya kuzungumza kiundani zaidi kiwango cha mchezaji huyo, huku Simba Sports Club wameweza kwenda kutingisha kibiriti ndani ya klabu soka ya Pyramid ili waweze kuona kama watapata uwezo wa kuweza kumsainisha nyota huyo ambaye aliweza kuondoka mwishoni mwa msimu kunako klabu ya Da Young African. Hapana shaka tunafahamu ya kwamba Simba ambayo kwa hivi sasa ikiwa inahitaji kutengeneza kikosi imara ambacho kitachukua kuwa na ushindani mkubwa hasa katika ligi kusoka Tanzania bara pamoja na michuano mbalimbali ya kimataifa. Nini maoni yako wewe mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao za kimichezo na burudani. Nami kazi yangu kubwa kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri.